Ajenda ya taifa sasa hivi ni kuondokana na nishati chafu za kupikia na kuanza kutumia nishati safi ya kupikia. Pengine unaweza ukawa hujanielewa vizuri, lakini nazungumzia nishati safi ya kuweza kupikia huko majumbani. Kubwa zaidi katika maonyesho haya ya 10 ya wiki ya utafiti na ubunifu hapa tukukuta Dar es Salaam, kuna utafiti mahususi kulingana na swala hili la nishati safi ya kupikia. Sasa kuna kitu cha upekee hapa ambacho tutakwenda kukisikia kwa ukubwa na upana wake, ili tuweze kufahamu kipi hasa ni cha umuhimu zaidi. Zingatia na ikiwezekana chukua kalamu na daftari uweze kuandika jambo la msingi ambalo tutakwenda kuliwasilisha hapa kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Habari za wakati huu? Salama kabisa. Naitwa nani? Naitwa Saida Karamagi. Bwana Saida, labda tueleze kwa ufupi kuhusiana na utafiti wenu. Utafiti wenu unahusu kitu gani? Sawa, tunatokea Shule Kuu ya Uchumi, kitengo kinaitwa Center for Behavioral Studies. Kiswahili chake ni kitengo cha kubadilisha tabia. Utafiti wetu unahusiana na kumtoa mwananchi katika kutumia nishati chafu, kwa mfano na mkaa, kuni, kwenda katika nishati safi. Tulifanya utafiti wa awali ambapo tuliona kwamba watu wanapata ugumu sana kuhamia kutoka kwenye mkaa kwenda kwenye gasi, kwa ajili walikuwa wakisema kwamba gasi inagharimu kiasi kikubwa sana cha fedha. Kwa hiyo tumeungana na kampuni inaitwa M-Gas. M-Gas wana kitu kinaitwa smart meters. Hiyo smart meters inakusaidia kama una pesa kidogo, unaweza kupata gesi ya 500, gesi ya 1000 na ukapikia. Kwa hiyo bado tukaona watu hawajaachana na gesi, hawajaachana na mkaa, bado wanatumia gesi, pamoja na kwamba wamepewa ile gesi ya bei nafuu. Ruzuku. Kama sio ruzuku, unalipia kidogo kidogo. Kama unalipia mkaa kwa 1000, unaweza ukalipia gesi kwa 1000, lakini bado wanatumia mkaa. Tukauliza kwa nini mnatumia mkaa? Tukarudi tena kufanya utafiti, kwa nini mnatumia mkaa? Wakasema kuna vyakula ambavyo vile vinatumia muda mrefu sana kupika, makande, nyama, maharage, ambayo inatumia muda mrefu na inatumia gesi nyingi, kwa hiyo inakuwa ni gharama sana kwao. Ndio maana kuna vyakula wanapika kwenye gesi, lakini hivyo vyakula vya muda mrefu wanapika kwenye mkaa. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukasema, je, tukimpatia huyu mtu pressure cooker ya kawaida tu kama hii hapa, je, ataweza kutoka katika mkaa? Hii pressure cooker ukiambatana na ile gesi ya kiasi nafuu ya kupima, unampa, inatumia muda mfupi sana. Kwa mfano akiloweka maharage yake kwa nusu saa, anaweza kapika kwa nusu saa. Kwa hiyo tunachompatia, tunampatia hicho kijitabu, tunampatia na pressure cooker, tunampatia na ile gesi. Hii ni ya kumuonyesha namna gani atumie kwa usalama, kwa ajili kuna watu wanaogopa pressure cooker, wanasema zinalipuka. Hii tunampa kitabu kinamuonyesha usalama kwa kutumia. Hii hapa tunampa kitabu hichi tunaita recipe book, yani ina vyakula mbalimbali na kumuonyesha muda gani, maji gani, kiasi gani atumie akiambatanisha pressure cooker. Lakini pamoja na hayo pia kuna watu wengine wanasema, mimi nikipika kwenye gas, nikipika kwenye pressure cooker, chakula hakiwi na ladha ile nzuri. Hiyo ni kitu tunaita behavioral, yani ni kitabia zaidi. Katika utafiti tuliofanya, tumepika na pressure cooker, tumepika na chakula cha kawaida, tukimpa mtu bila kujua hichi kimepikwa na nini. Huo ni utafiti wa awali. Sasa hivi ndio utafiti mkubwa. Sasa tunampa mtu, tunausoma. Sasa tumempa pressure cooker, tumempa hivi vidokezo, tumempa hii kalenda ya kumkumbusha, bwana, loweka nani zako, unaona, loweka maharage yako, loweka mahindi yako, upike kwa muda mfupi. Ndio tunasoma sasa, tuone utafiti utatupa matokeo gani. Pamoja na hivyo, kwenye jiko lake tunamfungia kifaa hiki. Hiki kifaa kinapima kila anapopika, chenye kinatucholea graph, tunajua kwamba sasa hivi anatumia jiko hili la mkaa. Tuna vifaa kama hivi hapa vinapima. Hii inapima hii gesi ya mkaa, na hii inapima gesi chafu kwa wakati inaotoka kwa wakati wote, kwamba tunajua ni madhara gani ya kiafya yanampata mtu akiwa exposed katika hizi gesi. Kwa sasa hivi utafiti ni endelevu. Tumetoka utafiti wa awali, tuko utafiti mkubwa. Kwa hiyo tukimalizana nao ndani ya miezi 2-3 ijayo, tutaweza kupata andiko na kujua tushauri vipi, policy zitengenezwe vipi, ili kumsaidia mwananchi atoke kwenye nishati chafu aende kwenye nishati safi. Pengine maadhimisho ya 11 tunaweza kukuta majibu. Haya, muombe Mungu atupe uhai, majibu mtayakuta. Sema inshallah. Inshallah. Yes, mtazamaji wa Mlimani TV, nadhani lile swala la kusema kwamba mchawi pesa pengine linaweza litakwenda kutatuliwa hivi karibuni, endapo utafiti huu kikamilika kwa kina. Kwa wale ambao wanahitaji, kama wale ambao wananunua mkaa wa 1000, mkaa wa 500, mkaa wa 700, basi gesi nayo utafiti huu kikamilika, tutakwenda kupata gesi ya kuanzia kiwango cha chini, kuanzia 500 unapata 1000, unapata wewe tu na pesa yako.
Kuanzia kiwango cha chini kuanzia 500 mpaka kiwango ambacho unataka wewe. Sasa ushindwe vipi? Sasa ikiwa ajenda ile ya nishati safi ya kupikia, basi utafiti huu pengine unaweza kuwa na tija hapo baadaye. Usiondoke, usibanduke. Hii ni Mlimani TV, tunaendelea kutembelea katika mabanda mengine. Mimi naitwa Ibrahim Mjazo na